Oye. Ndugu wa jumbe wa uchaguzi, ningeomba tuchague mwenyekiti wa muda kwa ajili ya kutuongozea uchaguzi wetu. Karibuni. CCM oye. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu katibu wa wilaya, mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, ndugu viongozi mbalimbali, kata na tawi, kwanza kabisa nipende kuwashukuru kwa ujio wenu kwa ajili ya uchaguzi wetu wa shina namba 6. Ndugu wajumbe, leo hasa hii tumetembelewa na mkurugenzi wa uchaguzi wa wilaya yetu ya Ubungo ambaye ni katibu wa wilaya. Amefika kwenye shina namba 6 kata ya Saranga. Ikiwa kwanza yeye mwenyewe ni mkurugenzi wa uchaguzi wa wilaya, lakini pia ni mkazi wa kata ya Saranga, lakini imempendeza kuwahi na kufika kwenye kata letu la Stopova Imara shina namba 6. Sasa nipende kumkaribisha katibu wetu wa wilaya ambaye ni mkurugenzi wa uchaguzi wa wilaya ya Ubungo aweze kuongea na wapiga kura hawa waliopo mbele yako. Karibu katibu, ongea na wapiga kura hawa. Nadhani pia sababu iko jumbe kamati ya siasa ambaye pia naye ni mkazi wa shina hili. Nadhani asalimie. Karibu mjumbe wa kamati ya siasa, mjumbe wa kamati ya maadili usalimie. CCM oye. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kidumu kutoka Madaraka. Viva vijana, viva. Viva. Kina mama Shumata. Shumata. Chungwa mwana. Ajuae mzazi mwana. Sasa kwa mzee. Kwanza awali ya yote naomba tukushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema, kutuamsha salama. Na mimi nikiwa kama mwanachama wa tawi hili namba 6, naomba niwapongeze sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya juu taifa mpaka chini. Tunafanya uchaguzi kwenye mashina. Nia na lengo ni kuimarisha chama. Chama chetu kinaanzia chini kabisa. Lakini naomba niwaasi mjue uchaguzi huu tunaofanya ni maandalizi ya uchaguzi wa 2025. Tuchague viongozi watakaojituma, viongozi wanaokipenda chama. Niwaombeni wanachama na wenye nia mbalimbali za kugombea, tusijiingize katika utaratibu wa kupanga safu. Safu ya Chama cha Mapinduzi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na wale ambao wana nia njema za kutaka kugombea, muda ukifika jitokeze. Vijana chukueni fomu, na wale wanaojiweza wanajua kabisa tunaenda kwenye kukiimarisha chama chetu kiendelee kushika dola. Maana chama chochote ni yake ni kushika dola. Lakini naomba niwape wasiwasi, sisemi tuna wasiwasi na hilo. Tutawatendea wanachama haki yao. Wa Tanzania wanajua kabisa chama cha kuongoza taifa hili ni sisi. Tuko vizuri. Lakini nayo tunasema ligi bila Simba na Yanga hainogi. Hmm? Kuna kina Morrison, kuna Maele. Kuna Sako. Kaya tusiogope ligi hiyo. Katibu, nikushukuru kwa kulipa nafasi. Hapa ndio shina letu namba 6. Kata ya Saranga. Saranga iko imara. Saranga tuna wasiwasi. Tunachukua sehemu zote. Kuanzia udiwani mpaka ubunge kama kawaida. CCM oyee. Nashukuru sana katibu. Asante. CCM oyee. Oyee. Saranga oyee. Oyee. Tawi letu la Stopova Imara oye. Oye. Shina namba 6 oye. Ndugu viongozi wote wa kata na viongozi wa tawi hili, lakini kipekee pia ndambue viongozi wa shina hili namba 6, na kipekee ni kwa shina langu la kwanza kulitembelea siku hii ya leo. Ndugu viongozi na wanachama wote, chama chetu kina uongozi kwa ngazi ya shina. Na ngazi ya shina ndo ngazi pekee ambayo ndo nguzo na muhimili mkuu wa chama chetu. Leo tunakwenda kutimiza haki yetu ya kidemokrasia. Tumesema maeneo mengine chaguzi kwa watu wanateuliwa, wanateuliwa. Lakini raha ya uongozi upigiwe kula ushinde kwa kula. Sisi moyo. Kwa hiyo leo tunaanza zoezi letu katika kata yetu, mtawi letu hili la Stopova Imara shina namba 6. Tunakwenda kufanya uchaguzi wa kuchagua viongozi mbalimbali wa ngazi ya shina, kwa maana mwenyekiti wa shina na wajumbe wake mle wa 4 kama katibu pia. Sisi moyo. Niombe jambo moja tu. Mimi sasa natembelea maeneo yote ya jimbo zima na kata wilaya nzima. Niombe tufanye uchaguzi kwa amani, kwa utulivu, kwa demokrasia. Bahati nzuri uchaguzi ukishindwa, bado tarehe 26 tutatoa fomu za ngazi ya matawi. CCM oyee. Lakini niwaambie maendeleo yanaanza na chini.
maendeleo yanaanza na ngazi ya chini, kwa maana ngazi ya shina na ngazi ya balozi. Ulinzi na usalama unaanza na ngazi ya shina. Sisi tunajuana, nyumba hii, nyumba ile pale. Sisi moyo. Kwa hiyo ni ngumu mtu kutuvamia. Tabia za watu wetu tunazijua, tabia za watu wanaopanga tunazijua. Kwa tunafahamiana. Na ndio leo uchaguzi huu. Na leo mengi tumesema pale ambapo pana changamoto, watu katwa majina bila sababu. Tumetoa kibali cha wote waliogombea wapigwe kura. Hii tutanue demokrasia katika maeneo yetu. Kwa sababu watu wanaishi kwenye mtaa mmoja. Tunafahamiana, nyumba zipo 10, 15, tunafahamiana wote. Tuna mashaka gani na watu 10 wanaogombea kwenye eneo letu? Sisi moyo. Tupeleke kwa wapiga kula, wapiga kula wakamua. Kwa hiyo niwapongeze, najua bahati mbaya muda wa kuanza uchaguzi kikao ungoja fika. Lakini kwa sababu napita nikasema niwasalimie. Nikiamini kwa muda huu nitaendelea kujikusanya ili akili zitimia. Baada ya hapo mwezi ni uchaguzi. Niwatakia uchaguzi mema. Lakini kubwa zaidi, naomba uchaguzi uzingatie kanuni ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kanuni hii ndiye mwongozo wa uchaguzi. Na mkifungua inajeleza wazi uchaguzi wa ngazi hii unaanzia wapi? Unaanzia pale ukurasa wa kwa ngazi ya shina, ukurasa wa 21 fungu la pili. Hapa maelezo yote yapo. Tunaeleza vizuri namna gani akidi kabla ya uchaguzi, kura na kadhalika. Sisi moyo. Lakini niwaambie tu, kwenye uchaguzi kuna kushinda na kushindwa. Kwa mtu akishindwa kwenye uchaguzi asijisikie vibaya. Haiwezekani tushinde wote. Lazima mmoja ashinde, mwingine afanye nini? Ashinde. Na kila mtu mkampangia jambo lake. Kwa hiyo natakia uchaguzi mwema wa shina namba 6 na tunaendelea na chaguzi zingine. Na kipekee nimeona baadhi ya viongozi wamekuja kupiga kula pia, akiwemo mjumbe kamati ya siasa, ambaye pia ni mzee wetu hapa, ambaye ni mzee Limo, lakini pia yupo katibu wa CCM wa kata hii, mwenyekiti wa CCM wa kata hii, ambaye pia ni mkazi wa shina hili, na yeye pia ni mjumbe halali. Na akiwa hapa sio mwenyekiti wa CCM wa kata, akiwa hapa ni mwanachama wa CCM. Na hapa sasa hivi amekaa mbele, sio kwa sababu ni mwenyekiti wa CCM wa kata, hapana. Alikuwa amekaa pale nyuma, lakini baada ya uongozi wa shina kuvunjwa na kujiuzuru, hatimaye nyinyi wenyewe wanachama mmependekeza yeye asaidie kuongoza kama chama mzenu wa kawaida. Sisi moye. Na natakia uchaguzi mwema, kila laheri. Nitoe rai kwa viongozi wote wa chama wote, maeneo yote, wajitokeze kwa wingi, kwa sababu uchaguzi unaanza na sisi. Tushiriki vizuri kwa uadilifu. Sisi moye. Natakia uchaguzi mwema, asanteni, kila laheri. Nduzi wa tawi letu la Makondeko shina namba 1, leo tupo katika uchaguzi wa mwenyekiti wa shina letu namba 1 ndani ya tawi la Makondeko, kata yetu ya Kwembe, wilaya yetu ya Ubungo. Kwa bahati nzuri, wakati tunaendelea na mchakato wa uchaguzi, tumefikiwa na viongozi wetu wa chama ngazi ya wilaya. Katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ubungo amekuja kutembelea kuangalia jinsi gani uchaguzi unavyoendelea katika mashina. Lakini pia hivyo tunaye mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya ambaye ni mkazi wa tawi la Makondeko, lakini pia ndio mkazi wa shina namba 1 la hapa tawi la Makondeko, naye amekuja hapa kupiga kura, kujumuika na sisi, kwa sababu ni haki yake na ni haki ya kikatiba ya Chama cha Mapinduzi. Sasa bila kusema mengi, naomba nimkaribishe katibu wa CCM wa wilaya aweze kuongea kidogo. Kusalimia CCM oye, Kwembe oye, Makondeko oye, shina namba 1 safi. Ndugu viongozi wote ambao hapa, sitaki kuchukua muda wenu mwingi, kwa sababu najua mna zoezi kubwa la uchaguzi. Na kipekee nipo katika ziara ya kutembelea mashina yote yanayofanya uchaguzi na matawi yote yanayofanya uchaguzi siku ya leo. Kwa hiyo maana yake muda wangu pia si rafiki sana. Hakika bahati nzuri Mungu anisaidia katika mashina yote ya leo, basi Makondeko pia limekuwa shina moja wapo nilotembelea. Shina namba 1 la tawi la Makondeko. Lakini uchaguzi wa leo tunakwenda kufanya uchaguzi ambao ndio msingi wa chama chetu na ndio muhimili mkuu wa chama chetu. Kwa hiyo ni nafasi muhimu ambazo tunazigombea, ambazo zinahusisha watu walio katika maeneo husika, tunaofahamiana, tunaoishi pamoja, wenye lengo moja, tunaojua tabia ndio yetu. Kwa hiyo niwaombe sana, chaguzeni uwe huru na uwe huru na haki.
lakini mjue dhamana uchaguzi huu mkubwa sana. Basi mbaya tunachoguza juu tunatazamini kwa chama chetu uchaguzi huu ndio una muhimu kuliko chaguzi zingine zote zile za juu sisi moye. Ukiwa na msingi imara wa shina maana yake hata kujikoka kuna shida shida juu mambo yanafanya nini yanaenda. Ukiwa na juu na una dari nzuri alafu shina lako chini msingi wako vizuri changamoto. Kwa hiyo natakiwa uchaguzi mema, niombe uchaguzi ufanyike kwa kufuata taratibu na kanuni za uchaguzi kama tulivyoelekeza. Lakini kipekee pia natambua kwenye shina namba 1 hili la tawi Makondeko kata ya Kwembe pia moja wa chama mlionao ni pamoja na mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya. Na hii pia wanachama moja wapo ndio kaja kupiga kula. Sasa kwa staili hii na kwa kutambua kwenye shina lenu mna kiongozi wa kipekee, niombe sana uchaguzi uishe vizuri na uchaguzi uwe wa amani na uwe wa mfano CCM wewe. Baada ya hapo natakia kila laheri, uchaguzi mwema na natakia kila laheri uchaguzi mwema. Asante. Asante. Ni wachama mwenzetu wa shina hili. Basi naye kwa sababu pia naye mwenyekiti wetu na mwenyekiti wa siasa na mwenyekiti wa mashauri kuu na mwenyekiti wa kamati ya maadili na mingineyo sisi moyo. Yeye ndiye mwenye siasa zake zote za wilaya hii. Naomba nimkaribishe basi angalau naye wasalimie wanachama wenzake baada ya hapo tunaratibu. Mwenyekiti karibu. Akina mama oye. Samia Suluhu Hassan oye. Kidumu chama cha mapinduzi. Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali cha kuona siku ya leo. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza wanachama wenzangu wa shina namba 1 katika tawi hili la Makondeko kuitikia maelekezo ya chama kwamba kipindi hiki chama chetu kiko katika uchaguzi wa ndani. Na katika uchaguzi huu tunaanza na Mashina. Kama alivyosema katibu, Mashina ndio muhimili wa chama. Kule kwenye Mashina ndipo tunaleta wanachama wetu. Au ni ukweli usiopingika kwamba vyama rafiki au vyama vya wenzetu wamejaribu kuiga sana utaratibu wa Chama cha Mapinduzi kuwa na Mashina, wameshindwa. Na hivi sasa wana hiyo slogan yao sikili join the chain, lakini wanajaribu kumwaga maji kwenye bahari iliyojaa. Sisi moyo. Nipongeze sana uongozi wa chama katika tawi hili kwa kusimamia haki za wanachama wote waliojitokeza kuomba na kutujwa na vikao. Lakini kama tulivyokuwa na ziara ya katibu mkuu wa CCM juzi katika wilaya yetu na katika wilaya zingine za mkoa wa Dar es Salaam, ametuasa hususan makatibu kutokuwanyima haki wanachama wanaotaka kugombea nafasi yoyote. Haki ya mwanachama yoyote kwa mujibu wa chama chetu na kanuni na katiba tunapokuwa na uchaguzi ni kupewa fomu. Yeye akishapewa fomu ana haki ya kuijaza, lakini kuirudisha ni takwa lake. Wajibu mwingine utakaofuata ni wa vikao. Na kwenye vikao tunatakiwa pia tutende haki kwa wanachama, kwa kila mmoja aliyeomba nafasi ya kumpendekeza, ili wanachama wenye haki ya kupiga kura ndio waamue hatima ya uchaguzi wao. Tunashukuruni kwa maandalizi mazuri katika shina hili namba 1. Na mimi nishukuru Mungu kwamba nimetumia haki yangu ya kikatiba na kikanuni ya kupiga kura. Ni imani yangu itakapofika saa 10 utapata viongozi wetu watakaotuongoza tena katika hili shina ili chama chetu kikaweze kuimarika. Baada ya kusema hayo, ni kila la heri kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu katika wilaya yetu leo tumepanga kufanya uchaguzi katika mashina karibu 700 na kitu yaliyopo katika jimbo la Kibamba. Na sasa hivi tunao jukumu kama wasimamizi wa chama kutembelea mashina yote haya ili kuona kwamba kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa. Kesho tutakuwa na jimbo la Ubungo ambalo nalo lina mashina zaidi ya 700 na kitu. Kwa hiyo si kazi ndogo kwa sababu jumla katika wilaya yetu tuna mashina karibu 1469. Kwa hiyo ni kazi kubwa kidogo katika uchaguzi huu kati ya leo na kesho. Lakini kubwa tunaloomba kwa wanachama na viongozi ni kutenda haki kwa kila mwanachama na kwa kila nafasi, ili chama chetu kikaendelee kutamalaki kidemokrasia na pia kikaendelee kutawala katika nchi yetu kama ilivyo sasa. Baada ya kusema hayo, natakieni kila la heri, natakieni uchaguzi mwema. Mungu akubariki sana. Sisi ni wewe. Kile dia kwa sababu naamini mara ya kwanza
sijajua shina lake na tai lake ni lipi anaoishi, lakini tupo na katibu wa kutii wa wilaya ya Ubungo ambaye yeye banda sekretari ndiye anayesaidia kuratibu tawi hili kata hii ya Kwembe, na yeye pia asalimie. Lakini pia nimefadhilika zaidi, nikawa nasimama hapa nikawa nasoma cheti ya mwenyekiti wangu, nyuma imeandikwa maandishi gani. Sasa naomba yasomeke hivi: Mashina ndiyo msingi wa chama na ushindi wa CCM wilaya ya Ubungo. CCM wewe. Kishetu amevaa t-shirt ambayo inaonyesha kabisa kwamba shughuli kaipania. CCM wewe. Eh, mara shughuli pania. Karibu timu nao salimie kama ratibu. CCM wewe. Mimi nichukue fursa hii kuwatakia kila laheri wanachama, lakini kipekee niwatakie kila laheri wagombea wote, kuhakikisha kwamba tunashiriki katika zoezi hili kikamilifu. Asanteni sana. Kwa majina anaitwa Mazoea Salumu, ni katibu wa UWT wilaya ya Ubungo. Asanteni. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote anaweza kusema kabadilisha taratibu za uchaguzi. Hakuna. Maana tunafuata misingi ya kanuni na taratibu za uchaguzi na miongozo ya uchaguzi. Kwa hiyo hauwezi kaamua tu kichwani kwako kwamba uchaguzi uende kwa sahihi. Hapana. Lazima tulijue hilo, wajumbe wa kamati ya siasa. Naomba tusimame. Lazima tulijue hilo, wajumbe wa kamati ya siasa, kwamba uchaguzi huu wa kipindi hiki lazima tuweke kura za ndio au hapana. Kwa nini makao makuu waliona hilo? Waliona hilo kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanaweza kupanga safu. Safu unaipangaje huko chini? Unajua jina lako litarudi? Au unajua jina lako kwamba lazima lipite? Wewe umekuwa nani ndani ya chama hiki? Wenye chama ni wanachama. Lazima tupambane kadiri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba haki zinafanyika huko chini. Usiamue wewe mwenyewe. Na mimi niseme kwamba kanuni za uchaguzi zipo na kila mmoja anazo. Hakuna mtu kama mgombea yupo mmoja. Naomba nizungumze tena, yupo mgombea mmoja, kula za ndio na hapana ziwepo. Akipata kula za hapana, ngoma hiyo inaisha, tunatafuta tena, tunaamua kuwatafuta wale wajumbe wa Shina. Tukishawapata wajumbe wa Shina, uchaguzi utafanyika siku nyingine. Sisi moyo. Sisi moto. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hiyo hata kama ni safu unapanga safu, ngoma imekufa kwako. Imekula kwako. Kwa hiyo ni bora uhamasishe watu wengi wagombee nafasi hizo ili utengeneze mazingira. Hata kama una mgombea wako huko, mchomeke waweke 20. Hata kama amepata mtu ambaye sio sahihi kwako, huyo huyo ndio amekuwa. Mwenyezi Mungu amemchagua. Na uchaguzi wote ule haupangwi na wewe. Anayepanga uchaguzi huo ni Mwenyezi Mungu. Ndugu katibu wa CCM wa wilaya, tulikuwa tunaendelea na mazungumzo hapa ya uchaguzi. Lakini kama vile ulivyosema, uchaguzi tuweza kusema tuendelee kidogo ili utakapofika pia nayo pia utaendelea. Ndugu, tumefika mahali hapa tangu ile muda wa saa 5 tulikuwa tumeambiwa tuweza kufika hapa.